mimi nataka niseme kwa vile zile government institution kama NCIC, DPP, DCI, kwa sababu sheria is not selective. Sheria ni sheria, na kila anayevunja sheria anafaa achukuliwe nini? Si anafaa achukuliwe hatua? Kile kilichofanyika kwa Linturi lazima baba naye kimfanyikie, kwa sababu amevunja nini? Kwani madoadoa ni mbaya kwa Linturi lakini ni nzuri kwa Raila? Hilo neno madoadoa si ni madoadoa? Basi tunataka pia yeye kama kiongozi aitwe, kama ni kuwekwa ndani awekwe, kama ni kotini afanye nini? Si ndio hivyo?